Hivi ndio huko kunafanana huko nje. Unaona hapa nje ya airport, Siem rep. So kuna custom. Alafu. Yeah, sisi ndio hao. Yeah, so huko hivi kuna tuktuk. Kama mmeona. Hizo ma tuktuk ndio hiyo huko. Hizo zimekaa hapo chini. So inajulikana sana kukuwa na tuktuk huko hivi. Paka hii Uber ya huku, yani Grab ya huku, iko na tuktuk. So, ndio hizi hapa hivi. Tumepatikana. Bit of a hurry. One day. So, ndio hii hapa hivi. Tunaondoka. Kujo kuna kaa. So, ndani ya hii gari. Airport ndio hapo hivyo. Hili ndio njia ina kaa. Njia tatu, upande moja tuktuk na pikipiki, katikati ni magari, alafu ya upande ingine tena tuktuk na pikipiki. Hivo njo kuna kaa. Thank you.
car one time. The cars just do whatever they want. Good.
not as much as friendly here as in Vietnam. It's a lot more popular in Vietnam. Yeah, barely. Hapa hivi tumefika ATM.
awesome.